So in our journey of generosity, kwa katika safari yetu ya ukarimu, we are called to imitate our God. Tumeitwa kufanya kama Mungu wetu afanyavyo. Number one, we give lovingly. Cha kwanza tunatoa kwa upendo. Number two, we give freely. Cha pili tunatoa bure. Number three, we give constantly. Cha tatu tunatoa bila kukoma. Matthew chapter 6 from verse 11. Mathayo 6 mstari wa 11. It talks about he who gives food to the birds of the air, he clothes the flowers, the lilies of the forest. Inaongea kuhusu yeye atoe chakula kwa ndege wa angani na kuyavika maua ya kondeni. And he does that continuously and consistently. Anafanya hivyo bila kuacha. Because of his spirit of generosity. Kwa sababu ya roho wake wa ukarimu. Our God gives willingly. Mungu wetu ana utayari. So we are being called to imitate God. Kwa hiyo tunaitwa ili tuweze kufanya kama Mungu afanyavyo. As dearly beloved children. Kama watoto tunaopendwa. Now what are the characteristics? Sasa ni nini tabia of somebody who is giving? Wa mtu ambaye mtoaji. In a manner that praises God. Kwa yule mtoaji anayetoa katika jinsi mpendezayo Mungu. Now I want us to read 2 Corinthians. Nataka tusome wa Korintho wa pili. My brother is going to read 2 Corinthians 8 verse 7, 13 and 14. Wa pili sura ya 8 mstari wa 7 alafu tusome 13 na 14. Let's read it. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote, na upendo wenu kwetu sisi, basi vivo hivo mpate wingi wa neema hii hapa. Hii pia. Mstari wa 13. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha, ninyi mpate dhiki. Bali mambo yawe sawasawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. The Bible says as you excel in everything. Biblia inasema kama mnavyoendelea katika kila kitu. As you are excelling. Excelling is more than kuendelea, isn't it? Kama unavyosonga mbele na kufanikiwa. Amen. As you excel in faith. Unaposonga mbele na kufanikiwa katika imani. As you excel in speech. Kama unavyofanikiwa. As you excel in knowledge. Katika matamshi, katika elimu. As you excel in earnestness. Na kama unavyoendelea kufanikiwa katika bidii ya kweli. As you excel in loving us. Kama mnavyoendelea kuendelea katika bidii. Paul tells the Corinthians. Paulo anawaambia wa Korintho. See to it. Ebu angalieni. Ensure. Hakikisheni. Make sure. Hakikisheni. That you also excel in the grace of giving. Kwamba pia mnaendelea na kufanikiwa katika neema ya kutoa. And that is in the spirit of generosity. Na hiyo ni katika roho ukarimu. As you excel in everything else. Unaposonga mbele na kuendelea kwa kufanikiwa katika vitu vingine vyote. May you excel in the grace of giving. Basi iwe hivyo hivyo katika neema ya kutoa. Many times we are excelling in many parts of our lives. Mara nyingi tuwafanya vizuri katika maeneo mengi ya maisha yetu. We are excelling in our jobs. Tuwafanya vema katika kazi zetu. We are excelling at our homes. Tunafanya vema majumbani mwetu. We are excelling in our families. Tunafanya vema kwenye familia zetu. We are excelling in different areas. Tunafanya vema katika maeneo tofauti. But we miss out on the grace of giving in the area of generosity. Lakini tuakosa katika eneo la kutoa katika eneo hili la ukarimu. That Paul saw this trouble even in his days. Paulo aliona shida hii hata katika siku zake. And he decided to caution the Corinthians. Na akaamua kuwaonya wa Korintho. He says that you excel everywhere else. Akasema kama vile ambavyo mnaendelea vema. See to it. See to it. Ebu angalieni. Ensure that you excel. Hakikisheni ya kwamba pia. When it comes to giving your property. Mwasonga vema inapokuja kwa habari ya kutoa mali zako. When it comes to the spirit of generosity. Inapokuja katika roho wa ukarimu. And these are the characteristics that God looks for. Na hizi ndizo tabia ambazo Mungu anazitazama. For us to be acceptable before him. Ili sisi tuweze kukubalika mbele yake. The first one is we give cheerfully. Ya kwanza kabisa tuatoa kwa moyo mkunjufu. 2 Corinthians 9 and 7. Wa Korintho wa pili 9 mstari ule wa 7. He says do not give grudgingly, for God loves a cheerful giver. Anasema usitoe kwa moyo ambao
sio mkunjufu maana Mungu hupenda mtu aliyetoa kwa moyo mkunjufu. For many churches, and I pray that Zion City Church is not like that. Kwa makanisa mengi na ninaomba ya kwamba kanisa hili la Zion City lisiwe hivyo. You see brothers very excited. Unaona ndugu wanasimka sana. When it comes to jumping, we jump. We excel in the grace of jumping. Inapokuja kuruka tunaruka vizuri katika neema ya kuruka. When it comes to the grace of singing, we excel in the grace of singing. Kwa habari ya kuimba tuko vizuri. When we come to the grace of doing many other things. Inapokuja kwa neema ya kufanya mambo mengine mengi. But when we come to the area of giving. Lakini ikifika eneo la utoaji. In many churches. Katika makanisa mengi. The mood changes. Hapo hali inabadilika. See people mourning fray, they are moving mourning fray. Utaona watu wanaenda kwa huzuni kabisa. But Paul says. Lakini Paulo anasema. As you excel in any other area. Mnapofanya vizuri katika maeneo mengine yote. Zion City Church, excel in the grace of giving. Hivyo hivyo mkafanye vema katika neema ya kutoa. We excel in the grace of fellowships. Tunafanya vizuri katika neema ya kuwa na ushirika. We are excelling the grace of the women ministry. Tunafanya vizuri katika neema ya huduma ya kina mama. We are excelling in the grace of the teenagers and the children. Tunafanya vema katika neema ya vijana na watoto. Hey, we are excelling in the grace of coming for overnights. Tunafanya vizuri katika neema ya kuja kwenye mikesha. And I pray that that grace may continue to be poured upon us. Naomba ya kwamba neema hiyo ikaendelee. But as we excel in other areas. Lakini tunapoendelea katika maeneo mengine. May we excel in the grace of giving. Basi natufanye vema katika neema ya kutoa. Because generosity is the spirit of God. Kwa sababu ukarimu ni roho wa Mungu. He loves a cheerful giver. Anapenda mwenye kutoa kwa moyo wa ukunjufu. When you come to offer your sacrifice. Unapokuja kutoa dhabihu yako. Giving is a worship to the Lord. Kutoa ni ibada ya kumwabudu Bwana. It's not a moment of taxations. Sio wakati wa kukatwa kodi. You know some people when it comes to giving money to the work of God. Unajua watu wengine ikifika wakati wa kutoa pesa kwenye kazi ya Mungu. They become very sad. They behave like a, you know, pay as you earn. Yani wanakuwa na huzuni kama ile ambayo unatakiwa ulipe kwa kadri unavyopata. And you know what we do because we want to evade as much as possible. There are two things. I'm an accountant, and there are two things we talk about in taxation. Sasa mimi ni mhasibu na kuna vitu vingi tunaongea katika habari ya kodi. The first one we say tax evasion. Cha kwanza tunasema kuepuka kodi. Or tax avoidance. Au nyingine ni kwamba unaweza ukaenda pembeni yake. Now we look for tax consultants. Sasa sisi tunatafuta washauri wa mambo ya kodi. To help us pay the lowest possible. Ili watusaidie kulipa kidogo kukadi tuwezavyo. Without getting into trouble with the authorities. Pasipo kukorofishana na watu wenye mamlaka. And there are guys in Arusha and all over who are consultants. We invite them to tell us how can we avoid paying tax. Na wako watu hapa Arusha tunawakaribisha na sana jamani. Mnawezaje kutusaidia tulipe kodi kidogo? Just recently I invited them also to come and advise me how I can keep my books in the office so that we pay very little tax if any. Karibuni tu hivi nimewaalika ili waje kunisaidia kujua jinsi gani ninavyoweza kutunza vitabu vyangu vizuri ili niweze kulipa kodi kidogo. I find many people coming to me. Nakuta watu wengi unijia. There's some James. Wanasema James. Can't you organize so that we pay less tax? Wewe uwezi ukafanya kiasi kwamba tunalipa kodi chache. Even if it means hiding some of the benefits. Hata kama itahitaji kuficha baadhi ya faida. Tax avoidance and tax evasion. Tunaepuka na nyingine ni kwamba tunapita pembeni yake. I have seen many Christians in the church. Nimeona Wakristo wengi kanisani. They always look for the wisdom of evading and evasions. Mara zote wanatafuta hekima ya kupita pembeni na kuepuka. They look for how can I pay the risk so that I don't miss heaven. Wanatafuta nawezaje kulipa? Ndio nitalipa lakini kidogo ili nisikose. So you hear people saying if I don't give tithe, if I don't give offerings, will I go to heaven? Wewe unasikia watu wanauliza hivi sipotoa sadaka na kulipa fungu la 10 nitafika mbinguni? Some people give tithe and offering so that they don't miss heaven. Wengine utoa sadaka na fungu la 10 ili usikose mbingu. You say you know this is a requirement, this is a command. You know, hii ni amri tunayo. But you know what we do now, we have to go to heaven anyway. Tufanyeje sasa? Inabidi twende mbinguni ndio maana lazima tutoe. But that's not what Jesus says. That's not what the word of God says. Lakini sicho ambacho neno la Mungu inasema. Giving is a worship to the God of heaven. Kutoa ni kumwabudu Mungu wa mbinguni. He says he loves a cheerful giver. Anasema anampenda anayetoa kwa moyo mkunjufu.
why we say today, I don't want you to give until we decide that we will become cheerful givers. Ndio maana nikasema leo tusitoe sadaka mpaka tutakapoamua ya kwamba sasa sisi tu watoaji wenye mioyo mikunjufu. I want the moments that comes for us to bring our offering. We do it with joy. We do it with thanksgiving. We do it praising the God of heaven. Wakati wa kutoa sadaka utakapofika tutafanya kwa furaha, kwa shukrani na tukimsifu Mungu wa mbinguni. So the Lord loves a cheerful giver. Kwa Mungu mpenda mtoaji mwenye moyo wa kunyofu. Deuteronomy 15 verse 10. Kumbukumbu la Torati 15:10. The Bible says thou shalt give, thine heart shall not be grieved. Biblia inasema utatoa na moyo wako hautahuzunika. 10a says your heart should not be grieved when you are giving. Anasema unapotoa moyo wako usifadhaike. Exodus chapter 25 verse 2, bring me an offering of every man that giveth it willingly with his heart. Kutoka 25:2 inasema mletee sadaka ya kila mtu ambaye atatoa kwa moyo mkunjufu kwa moyo wake. Now listen to this one. Sasa sikiliza hii. This is one of my sweetest. Hii ni moja ya siri zangu. In the book of Exodus chapter 35. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 35. And verse and chapter 36. Na sura ya 36 pia. Something happened. Kuna kitu kilitokea. God gave Moses the instructions about giving. Mungu akampa Musa maelekezo kuhusu kutoa. And Moses in the anointing of God. Na Musa katika upako wa Mungu. He spoke to the Israelites. Akazungumza na wana wa Israeli. And he said everybody who is willing. Akasema kila mtu aliye tayari to support the work of building the tent of meeting. Kuitegemeza kazi ya kujenga hema la kukutania. Bring your very best. Leteni kilicho bora cha kwenu. Come with your offerings. Njoni na sadaka zenu. And do you know what? Unajua nini? The Spirit of God came upon the people. Roho Mungu akashuka juu ya watu. And the people started giving. Na watu wakaanza kutoa. Hey George, read for us. Ngoja tusome. In the book of Exodus 35 and 36. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 35. I have not seen it in this fashion. Sijaiona hiyo katika jinsi ilivyoandikwa huku. It's repeated one more time when David was giving for the building of the ark. Na hiyo ilirudiwa tena mara moja zaidi wakati Daudi alipokuwa akitoa kwa ajili ya ujenzi wa the sanduku la agano. Okay. For the building of the temple. Oh, samani kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Exodus chapter 36. Kutoka sura ya 36. The Bible says read from verse 2, 3, 4. Kuanzia mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Biblia inasema basi Musa akawaita Bezaleli. Listen carefully, this is powerful. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Mstari wa 4. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Up to verse 4. Continue. Mstari wa 5. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo. Hey, listen. This is serious now. In verse 6. Sasa, these readers went to Moses. Sikiliza sasa mstari wa 5, viongozi hao wakamwendea Musa wakasema, Kumwambia watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mtu mke wala mtu wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Verse 7. Mstari wa 7 unasema, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote kisha vilizidi. Can you imagine such a fellowship? Hebu angalia ushirika wa namna hiyo. No wonder the Spirit of God descended upon the tabernacle. Na ndio maana Roho Bwana alitua katika hema. When these people had the message, watu hao waliposikia ujumbe, they brought their property every morning. Wakaleta mali zao kila asubuhi. Until Moses had to issue an order. Mpaka Musa ilibidi atoe amri. And they had to move from tent to tent. Na ilibidi watoke hema hata hema. Hey, please don't give more. Don't give more. Basi, hey, hey,
Don't give more. The spirit of generosity. Can you imagine a Zion City church? Can you imagine if we got some ritual of that anointing? They bring their property. Until Apostle Trees say, hey, no, please. This is too bas. Inatosha. It's enough now. Hey! No wonder after they did this, the Spirit of God came upon the tent of the meeting. God honored them. He honored them by coming down. Mungu aliwaheshimu kwa kushuka. That's what God does. When men give cheerfully and with all their heart, kwa moyo wao wote na moyo mkunjufu, He honors them by coming down in their midst. Anawaheshimu kwa kushuka katikati yao. Do you want God in this meeting? Unataka Mungu aje katika mkutano? Do we need God in Zion City Church? Tunamhitaji Mungu katika kanisa la Zion City. This is the year of harvest. Huu ni mwaka wa mavuno. And if we are to get a bump harvest. Na kama tunahitaji mavuno yasiyo ya kawaida. We need the God of the harvest. Tunamhitaji Mungu wa mavuno. We need cheerful givers. Tunahitaji watoaji kwa mioyo ya mikunjufu. People who will not need to be reminded. Watu ambao sio lazima wakumbushwe. But they have the engine because they are cheerful. They know it's the work of their God. Lakini wana ule msukumo kwa sababu wana mioyo mikunjufu, wanajua kazi yao ya kuifanya kwa Mungu. So number one, cheerful givers. Kwa hiyo wa kwanza, tabia zake mtu huyo ni yule mtoaji kwa moyo wa mkunjufu. Number two, cha pili, they gave generously. Wanatoa kwa ukarimu. Just like the church in the times of Paul. Kama vile kanisa nyakati za Paulo. Paul talks about the church in Macedonia. Paulo anaongea kuhusu kanisa la Macedonia. They gave more than expected of them. Walitoa zaidi ya kile kilichotarajiwa kutoka kwao. They were so generous. Walikuwa wakarimu mno. Guided and led and filled with the spirit of generosity. Na kujawa na roho ukarimu. Number three. Ya tatu. This is a powerful example from the life of David. Wenye nguvu sana kutoka katika maisha ya Daudi. From the time I was a young boy. Toka nilipokuwa kijana. I knew that every time we were going to church. Nilijua ya kuwa kila mara tunapoenda kanisani. We needed to go with offerings. Tulihitaji kwenda na sadaka. But the offering would carry the leftovers. Lakini sadaka tunayobeba ni yale mabaki. After we buy bread, a coin may remain. Baada ya kununua mkate unabakiwa na sarafu. After you buy sugar, a coin may remain. Pengine ukishanunua sukari unapewa change za sarafu. Thank God for my mother anyway. She used to keep those coins somewhere. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mama yangu hata hivyo alikuwa akitunza zile sarafu. And every time we are going to church. Na kila mara tukienda kanisani. He say, "Mommy, nasema mama, I want an offering." Nataka sadaka. Say, "Just go to that corner with the coins." Anasema nenda tu kwenye ile kona kuna sarafu pale za kutosha. So I knew the corner with the coins. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kona yenye sarafu. And therefore my mind. Kwa hiyo nia yangu came to think of a God who loves coins. Ikaanza kufikiria kwamba kumbe Mungu anapenda hizi sarafu. God doesn't like notes. They are too maybe they smell. I don't know. What do I say? Kwamba pengine labda Mungu hapendi noti, labda zina harufu sijui. But God likes coins. He loves coins. Mungu anapenda sarafu. And when I grew up and I went to other places, na nilipokuwa nikaenda maeneo mengine, I realized that coins are very famous in the house of God. Nikatambua kwamba kumbe sarafu ni maarufu sana nyumbani mwa Mungu. Have you heard about the story of the money talking? Money talking. Money was talking. Umeshawahi kusikia hii hadithi ya pesa ikizungumza? There was 20 shillings coin. Kulikuwa na sarafu ya shilingi 20. Let me use the dollars. Ngoja nitumie dola ili tuelewe vizuri. Dollar is too big. Dola kubwa sana. Let's use the Tanzania shillings. Tutumie hela yetu ya Tanzania. There was the 500 shilling note. Kulikuwa na noti ya shilingi 500. Then there was the 1000 note. Alafu kuna noti ya 1000. Then there was the note of 10,000. Alafu kuna noti ya 10,000. And they were talking about their day and where they spend their time. Wakao wanazungumza kuhusu siku yao na wapi wametumia muda wao. 500 notes. A note ya 500. He say, "You know me?" Anasema unanijua mimi? "I have only one place that I'm famous, known for, where I stay most of the time." Mimi kuna sehemu moja tu ndio maarufu sana ndio nakaa sana. "I stay there most of the time." Huko ndio nakaa sana. "Where is that?" Wakasema wewe unakaa wapi? "In the church offering bag." Akasema mimi nakuaga kwenye vyombo vya sadaka vya kanisani bwana. I stay there. They don't take me anywhere else. Huko ndio nakaa sana. Wanipeleki kwingine.
The 1,000 not said, okay, me, they take me to the shop for bread, mustre. Note 1,000 akasema, angalau mimi wananipeleka hata dukani kwa ajili ya mkate. The 10,000 not talked. Note 10,000 akazungumza. Says, where is the church? Akasema kanisa liko wapi? Where is that place where you always go? Huko ambako siku zote unaenda ni wapi? You know, it's possible. Unajua inawezekana. Because of the way we have been raised. Kwa sababu ya jinsi tulivyokuzwa. Maybe you were raised like me. Labda umekuzwa kama mimi. To think that coins is the thing that God likes. Kufikiria kwamba sarafu ndicho kitu ambacho Mungu anapenda. That God is a God of the leftovers. Kwamba Mungu ni Mungu wa mabaki. I tell you, this is the year of harvest. Nawaambia huu ni mwaka wa mavuno. It's time to break that fallow ground in the name of Jesus. Ni wakati wa kukatua hiyo ardhi kwa jina la Yesu. God deserves our very best. Mungu anastahili kilicho bora kutoka kwetu. Our very best that we give cheerfully and laughingly. Kilicho bora tunachokitoa kwa moyo mkunjufu. You know the story of David. Unajua habari ya Daudi? When he wanted to build up a tabernacle. Alipotaka kujenga nyumba kwa ajili ya Mungu. And this guy said, "You see what?" Wakamwambia na huyu mtu akamwambia Daudi, "I'm giving you land. Ninakupa ardhi. Free for you. Bure kwa ajili yako. To put up the tabernacle. Ili ujenge hema la this Mungu." This is in 2 Samuel chapter 24. Hii ni katika Samueli wa pili sura 24. Says 2 Samuel chapter 24 and verse 24. Sura ya 24 na mstari wa 24. This man wanted to give David land to put up a tabernacle. Mtu huyo alitaka kumpa Daudi ardhi ili ajenge hema. And then he said, "I will also give you the animals to give a sacrifice." Na pia akamwambia nitakupa na wanyama ili utoe dhabihu. David said, "Nay, not me." Daudi akamwambia Haruna kwamba hapana, sio mimi. "I am not going to give my God anything that cost me nothing. Sita kwenda kumpa Mungu wangu chochote ambacho hakita nigarimu kitu. I want something that I pay painfully. Nataka kitu ambacho nitalipa kwa kunigusa ndani zaidi. Let me buy the land, the full amount. Acha ninunue hiyo ardhi kwa pesa yake kamili. And I will give the animals from myself. Na nitatoa nyama kutoka kwangu. Giving God the leftovers. Kumpa Mungu mabaki. Or things that cost us nothing. Au vitu ambavyo havitugharimu kitu. Let me tell you number 4. Ngoja niwaambie la 4. God looks at the motives. Mungu anaangalia nia ya ndani. God looks for pure motives. Mungu anaangalia nia safi. And as people with the spirit of generosity. Kama watu ambao tuna roho ya ukarimu. We must work on our motives. Sorry? We must work on our motives. Lazima tufanyie kazi nia zetu. Why am I giving my offerings? Kwa nini natoa sadaka yangu? Why am I giving my tithe? Kwa nini nalipa fungu langu la 10? Why do I come with thanksgiving offerings? Kwa nini nakuja na sadaka ya shukrani? Why do I do this? Kwa nini nafanya hivi? I remind you the story of Cain and Abel. Nawakumbusha habari ya Kaini na Abel. The Bible says, Biblia inasema, Cain came with a sacrifice from the farm produce. Alikuja na mazao ya shambani. Abel went Abeli and got the best from his flock. Akaenda akachukua mnyama aliye bora kutoka kwenye mifugo yake. Both of these made their sacrifice. Wote hao walitoa dhabihu zao. You know what, my brothers? Unajua nini ndugu zangu? Na dada zangu? God accepted the sacrifice of Abel. Mungu akakubali na kuipokea ile dhabihu ya Abel. But he rejected the sacrifice of Cain. Lakini akakataa ya Kaini. You know why? Unajua kwa nini? He looked into the heart of Cain. Aliangalia ndani ya moyo wa Kaini. For many years to wonder, is it that God doesn't like maize and cabbages and potatoes? Kwa miaka mingi sana nilikuwa najiuliza ina maana Mungu hapendi mahindi, kabichi na viazi? And I had heard people say, "Yeah, God is not a vegetarian." Alafu nikasikia watu wakisema Mungu sio ambaye anatumia tu mboga mboga. God likes nyama shoma and kuku shoma and Abel brought the animals. Anapenda nyama ndio maana amepokea yule mnyama wa Abeli. But you know something? It's nothing to do with what they brought. Haihusiani na kile walichokileta. He looked into the heart's motive. Alitazama nia yao ya ndani. The Bible says Cain just picked anything. Cain took anything. Biblia inasema ya kwamba Kaini alichukua tu chochote. He was not careful. He didn't make himself ready. Going to the presence of a holy God. Hakujiandaa kwenda katika uwepo wa Mungu mtakatifu. No wonder the scripture says in the book of Ecclesiastes, we be careful when we are entering into the presence of God. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri kwamba tuwe waangalifu tuingie hapo katika uwepo wa Mungu. Cain went carelessly. Kaini alienda tu
vyovyote vile. He just took anything to give to his God. Alikwapua tu akabeba chochote kwenda kumpa Mungu. But Abel, he knew his God. Lakini Abel alimjua Mungu wake. He decided to give the very best of best. Akaamua kutoa kilicho bora. And that's why God accepted his gift. Mungu alikubali zawadi ya sadaka. We have many tithers. Tunao walipa fungu la 10 wengi. And we have many people who bring their offerings. Na tunao wengi wanaotoa sadaka zao. But they just give whatever comes out of their pocket. Lakini anatoa tu kile kinachotoka mfukoni. Of course at that time they know which pocket have more 500s. Wakati huo wanakuwa washajua ni mfuko gani una 500 nyingi. They know inside here there will be 10,000, there may be $100. Wanajua 10,000 na dola 100 zinaekwaga huku juu. So they strategically put the 500 and the 1,000s on the other side. Kimkakati kabisa 500 zinapigwa upande huu. So when they say it's time for offerings, kwa hiyo wanaposema ni wakati wa sadaka, they know they can pick any probability of picking 500 note is 100%. Wanajua wanaweza wakachukua noti yoyote, maana uwezekano wa kuchukua noti ya shilingi 500 ni 100%. They take it and they bring it. Wanaitoa wanaenda kutoa. That's not the kind of offering God is looking for. Sio aina ya sadaka Mungu anayoyangatafuta. Your heart before your hands. Moyo wako kabla ya mikono yako. Your heart before your hands. Moyo wako kabla ya mikono. And that's why when we give our offerings, ndio maana tunapotoa sadaka zetu, when we pay our tithes, tunapolipa mafungu yetu ya kumi, we are giving to God who owns the stars, who owns the silver and the gold. Tunampa Mungu anamiliki nyota, dhahabu na fedha. It's a worship. Ni ibada ya kuabudu Mungu. It's a worship. Ni ibada ya kumwabudu Mungu. It's a worship. Ni ibada ya kumwabudu Mungu. And we need to plan ourselves. Na tunahitaji kujipanga. I have found some serious worshipers. Nimepata watu ambao kweli wanamaanisha katika kuabudu. Who actually pray for their offerings before they come to church. Ambao wanaiombea sadaka yao kabla ya kuja kanisani. And this is what I want to encourage you today. Na ndicho ambacho nataka niwatie moyo ninyi leo. Don't just bring your offerings and your tithe. Usilete tu sadaka yako na fungu lako la kumi. Pray for it in Jesus name. Iombe katika jina la Yesu. Organize it, arrange it. Panga vizuri. Come with the very best. Njoo na kilicho bora. Come with the very best. Njoo na kilicho bora. God loves givers who are accountable. Mungu anapenda wanaotoa ambao wanaweza kuwajibika. My time is up. I stop, but let me tell you this. Muda wangu umeisha, lakini ngoja niwaambie hivi. God loves givers who are consistent. Mungu anapenda watu ambao wanatoa bila kukwama kwama. We have givers who give in January. Tunao, and the next time they will give us in November. Tunao watoaji ambao wanatoa mwezi wa kwanza, baadaye atatoa mwezi wa 11. They are no longer to be seen. Yani haonekani tena akishatoa mara moja. And not that they didn't have income. Na sio tu kwamba hawakuwa na kipato. But it is because they disregard. They don't think that they should excel in the grace of giving. Lakini kwa sababu hawafikirii kwamba wanapaswa kutenda vema katika neema ya kutoa. A study has been done in many churches. Tafiti imefanyika katika makanisa mengi. I don't know whether Apostle Tris and Bishop, we need to do it in our church. Na sijui kama askofu na mtume inabidi tufanye hapa kanisani. But I was reading the survey results. Lakini nilikuwa nikisoma matokeo ya tafiti hiyo. In many Pentecostal churches, katika makanisa mengi ya Kipentekoste, less than 10% of the people are faithful in giving offerings and tithings. Chini ya 10% ya watu ni waaminifu katika kutoa sadaka na mafungu ya kumi. Out of 100 people, 5 to 10 people are the only faithful, consistent and accountable. Yaani maana yake katika watu 100, watu 5 tu mpaka 10 hao ndio waaminifu. Nao ndio wanatoa kwa kudumu. We are living in an era, in a time where people hate accountability. Tunaishi katika wakati ambapo watu wanachukia uwajibikaji. We are living in a time when people hate authority and despise it altogether. Tunaishi katika wakati ambapo watu wanachukia mamlaka na kuyadharau. But you know what? Lakini unajua nini? We have churches that are not even Pentecostal churches. Tunayo makanisa ambayo hata sio ya Kipentekoste. And people are faithful. Na watu ni waaminifu. But when it comes to churches, lakini inapokuja kwenye makanisa, that are blessed with the power of the Holy Spirit, ambayo yamebarikiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, they excel in speaking in tongues. Wanatenda vema katika kunena kwa lugha. They excel in the singing. Wanaimba vema. But when it comes to the grace of giving, lakini inapofika kwenye neema ya kutoa, they don't believe they should excel. Hawaamini kwamba hapo wanatakiwa kufanya vema. That's why out of 100 you find 5 consistent, faithful, accountable. Watu 100 unakuta tu watu 5 waaminifu wenye kuwajibika. Let me tell you something. Ngoja nikwambie kitu. When I was praying for this, nilipokuwa nikiombea hili, the Lord put it in my heart. Bwana kaweka moyoni mwangu. This is one of the fallow grounds in Zion City Church. Hii ni moja ya eneo gumu katika hapa kanisa la Zion City. We need to break it in the name
name of Jesus. Tulivunje kwa jina la Yesu. Why? Because this is the year of harvest. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka wa mavuno. Paul told the Philippians. Paulo aliwaambia Wafilipi. I am not asking you to give me because I'm in need. I'm asking you so that you be blessed. You receive the blessing that belongs to you. Siwaambie mnipe kwa sababu nina uhitaji. Ninawaambia ili muweze kupokea baraka za kwenu. Hallelujah! Hallelujah! You must excel Zion City Church if we are to move and be a church that is harvesting. If this is the year of harvest, this church must change, must break the fallow ground. In the name of Jesus, we must overcome the spirit of greed and the spirit of lust. Do you know something? The Bible says, do not give the devil an opportunity. I don't want to enter into many philosophical arguments that people advance. People say all kinds of things to justify the spirit of greed and lust. Listen to what many people say. My giving is a private matter between God and me. No one else should know. Giving, yes, is private because God looks into the motive. But we know in the Bible that the tithe used to be taken to the Levites. Kwamba fungu la 10 lilikuwa linapelekwa kwa Walawi. Did you know that we don't give tithe? Je, ulifahamu ya kwamba hatutoi fungu la 10? We pay tithe. Bali tunalipa fungu la 10. We don't just throw tithe. Hatutumbukizi tu fungu la 10. We present our tithe. Tunaipeleka mbele ya to the Levites. Mbele ya and Walawi. And then we are prayed for and we are blessed. Alafu tunaombewa na kubarikiwa. Somebody says it's a private matter. Nobody should know. Many times it's a way of justifying lack of accountability and the spirit of greed. The Bible commands us to give in secret, so we wouldn't be talking about this. Somebody says the tithe does not apply to Christians today, only to the Old Testament Israel. Mwingine anasema ah fungu la 10 sio kwa ajili ya Wakristo leo, ni kwa ajili tu ya agano la kale kule Israeli. Jesus says, Yesu anasema, if your righteousness does not surpass that of the Pharisees, you will not even enter the kingdom of God. Kama ya mafarisayo basi utaingia katika ufalme wa Mungu. The tithe, the offering, they belonged to the tabernacle, to the Levite. Fungu la 10 sadaka ni kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya Walawi. And even today, do we have tabernacles? Do we have Levites? Do we have preachers? Tuna madhabahu, tuna wahubiri. Are they still there? Je, bado wapo? The Bible says that each man should give what he has decided in his own heart. Kwamba kila mtu atoe kile alichoamua moyoni mwake. So I am free. I'm free to give whatever I want. Mimi niko huru kutoa chochote ninachotaka. That's another excuse people give. Hiyo ni tena sababu nyingine watu utoa. But the Bible says in the book of Malachi, bring the whole amount in the storehouse of God. Leteni vyote katika nyumba ya Mungu. Other says, I don't know God anything. Wengine wanasema sijui chochote. I don't owe God anything. Sidaiwi chochote na Mungu. Psalms 24 verse 1 says, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and all who live in it. Ulimwengu ni wa Bwana na vyote vijazavyo ni vya kwake. And many excuses that people give. Na kuna sababu nyingi watu huzitoa. I don't give to the church because I don't know how it is being used. Mimi sitoi kanisani kwa sababu sijui wanatumiaje. They are misusing it, so I'm not going to give. Wanaitumia vibaya kwa hiyo sitoi. All this is evil justification that tries to justify lack of accountability and greed. Ni vitu ambavyo watu wanajaribu kuvitumia ili kuthibitisha tamaa zao wenyewe. I don't have the spiritual gift of giving. Giving is for a people who are gifted with the spirit of giving. Karama ya kutoa ya kiroho, hii ni kwa ajili ya watu wenye hiyo karama. There are people who are anointed with the spirit of giving. Kuna watu ambao wana upako wa roho ya kutoa. A very good excuse. Hiyo ni sababu nzuri sana. Every one of us has something that we have been given by God. Kila mmoja wetu ana kitu ambacho umepewa na Mungu. And on and on and on, I have about 25 excuses that people give. Ninazo kama sababu 25 watu uzitoa. Somebody says my salary is too retro. Mwingine anasema mshahara wangu mdogo sana. When it becomes more, I will start giving faithfully. Ukiongezeka nitaanza kutoa kwa uaminifu. The truth is, ukweli ni kwamba the spirit of greed will never leave you. Roho ya ulafi hata kuacha. The spirit of lust will never leave you willingly. The Bible says, resist the devil and he will flee away.
I'm talking to you, church, as I finish. Stand up on your feet. Stand up on your feet. I want to pray with you. This is the year of harvest. The very first thing to be harvested is your heart. You must be harvested. Your heart must be harvested for God. It is time to break the fallow ground. It is time to address those areas of our lives that are forsaken. But number two and very important, this being the year of harvest, we need a strong Zion City Church. We need a strong body of Christ. I am submitting to you today. Ninaleta mbele yenu leo. Rise up like the old woman. Simama kama yule mwanamke. And anoint the body of Christ. Na upake mafuta mwili wa Kristo. So that the body of Christ will be preserved. Ili kwamba mwili wa Kristo uweze kutunzwa. So that the body of Christ will move from strength to strength. Ili mwili wa Kristo uweze kwenda kutoka nguvu hata nguvu. So that the body of Christ will spread the fragrance of the gospel. Ili mwili wa Kristo uweze kusambaza ile harufu ya injili. The fragrance of the gospel needs to move everywhere. Harufu ya injili inahitaji isambae kila mahali. Is there consequences for having the spirit of greed? Je, kuna matokeo kwa wewe kuwa na roho ya ulafi na tamaa? For not giving faithfully and truthfully? Kwa kutokutoa kwa uaminifu na katika ukweli? Yes, there is consequence. Ndio yako matokeo. It is the word of God. Ni neno la Mungu. God loves a cheerful giver. Mungu upenda watoao kwa moyo mkunjufu. Freely you have been given. Umepewa bure. And freely give. Let's break this fire ground in Jesus' name. And I'm asking the whole church, let us break the fallow ground of greed in the name of Jesus. And let us pray that we be filled with the spirit of generosity. Let us